But that's it, then it can't work like this. Kila siku, kila siku. Kwa nini sina? Just give me one more chance. Ah, chances zako zimeisha. They're more important than my phone, mama. Whatever you see in my phone, achana nayo. Oh, sana yako huko nje usijikompare nao. There's a reason as to why mimi nilikuchagua. Tuka create memories na wewe, tuna create bond na wewe, tunapika na wewe mama, tunaosha vyombo na wewe. I want you, me, I chose you. Ungefikiria hivyo, atungekuwa in this situation. Sasa unataka kuniacha mimi, wewe ndio daktari mwingine mwenye aliacha juu ya kucheat pia yeye. Ha? Please mama. Ha? Unajua me only have eyes on you. Walai. Ha? Na bebe wangu msupu vile unakaa fiti. I only have eyes on you, honestly speaking. So as I was saying, I got the advice from a madman. No, mambo imechemka.